Na kwa hivi sasa mtazamaji, tunaarifiwa kwamba uongozi wote wa Azimio uko kwa familia ya marehemu Jenerali Francis Ogolla kwa hivi sasa hapa jijini Nairobi. Hebu tuweze kupata picha hizo ambazo tunakuletea moja kwa moja kwa hivi sasa. What you are saying, we'll first go to say pole to the family, and then we are coming back for the comprehensive statement. So there's no coverage in the family? We can't cover you anywhere? If you're able to catch up with us, cover us, you can still cover. Karibuni sana. Hapa ni Lego Songa kwa siku. Lego Songa in Na mtazamaji, kama unavyoona katika runinga yako, ni kwamba ni uongozi mzima wa Azimio ambao umeenda kuifariji familia ya mwenda zake Jenerali Francis Ogolla. Kama mnavyomuona kiongozi wa ODM Raila Odinga, pia vile Kalonzo Musyoka, Bi Martha Karua, Bwana Wycliffe Oparanya, James Orengo, Millie Odhiambo na pia aliyekuwa msemaji wa serikali Bwana Cyrus Oguna, wote wakiwa katika nyumba ya mwenda zake kuweza kuifariji familia hiyo. Mtazamaji, mengi zaidi tutakujuza hapo baadaye tuweze kupata ni yapi ambayo iliweza kuzungumzwa siku hii ya leo.